guys, it's your girl Lily. Tuko hapa katika uzinduzi wa movie mpya ya Kiumeni. Kama tunavyojua Lily Show inadili kuhusu vijana na maendeleo, vijana na maisha pamoja na vijana na mahusiano. Kama utapata muda kuanzia tarehe 17 mpaka 31 mwezi wa 3 huu, unaweza ukaja katika Mlimani City Century Cinemas kuja kuangalia movie hiyo ambayo itakuwa inaonyesha siku kuanzia saa 2 pamoja na saa 11 jioni. Salama. Wewe ndio producer wa hii movie ya Kiumeni? Ndio, I'm the co-producer, naitwa Daniel Manege. Kwa hiyo unaweza kushauri nini vijana au kaelezea kwa kifupi movie yako inahusiana na nini? Kwa kifupi filamu yangu inaongelea kijana ambaye anaamua kwenda kutambulishwa kwa wazazi wa mwanamke aliyempenda. Ila wazazi yao wanaishi Uswahilini. Ni maisha ambayo yeye kwake hajazoea kutokea, ukitegemea kwamba ametokea katika mazingira ya familia tunazita familia bora. Kwa hiyo baada ya kwenda kule alikuwa na expect kwamba itakuwa ni kitu kirahisi tu, atakuwa introduced na kuondoka, lakini sasa anakutana na mazingira ambayo yanakuwa magumu kwake kuondoka kwa muda mfupi, na ndio hapo anapojifunza tofauti ya maisha aliyokuwa anaishi na maisha ya mwanamke wake ambaye alipitia. Kwa hiyo ni challenge gani ambazo unaweza kuambia vijana unaweza kazi face katika kutengeneza movie kama hizi? Challenges zipo nyingi. Kikubwa kabisa ni kwamba nia ya kutengeneza filamu kama hii. Kwanza filamu hii imetengenezwa na producers wawili. Ndio. Mmoja ni wa Bongo Movie, mwingine ni wa International Projects. Ila nia yetu kubwa ni kuzitoa filamu zetu na maudhui yetu haya haya kuzipeleka katika muonekano wa kimataifa. Kwa hiyo tuliamua ku team up ili kuziongezea nguvu filamu zetu. Kwa hiyo challenge ni kubwa sana, kwa sababu kwanza filamu zetu zilikuwa zinakosa ubora. Kwa hiyo zilikuwa zinahitaji production iwe ya ubora unaofaa, na hata story yenyewe isitoke nje ya Bongo Movie ili kuweza kuwavutia wale Bongo Movies na kuwavutia wale ambao wanapenda filamu za kimataifa. Ila challenge nyingine kubwa ni kwamba filamu kama filamu ni industry ambayo inahitaji creativity. Kwa hiyo vijana wengi sana ambao wanataka kuingia katika hii filamu, challenge ya kwanza ambao wataface ni kuweza kuwa na knowledge ya kutosha ya utengenezaji wa filamu. Without knowledge ya kutosha, hauwezi kutengeneza filamu ambayo unaweza kusema hii ina utofauti. Kwa hiyo mmechukua ni nafasi gani kama hii movie inataka kuidirect kwa watu gani zaidi katika jamii yetu ya kila siku? Kwanza ni vijana, kwa sababu vijana ndio wanaokutana na matatizo mengi kwenye mapenzi. Inahitaji mapenzi yanahitaji uvumilivu. Yanahitaji kama kweli umekipenda kitu kutoka moyoni, anasema ukipenda boga penda na ua lake. Ya, na ndio concept ya hii filamu. Ukiambia concept ni ukipenda boga, penda na ua lake, kwa sababu hata kama uko katika status tofauti, lakini kama umekikubali kitu, basi kubaliana na yote. Na hiyo ndio message kubwa ambayo tumedeliver katika filamu hii. Unatuhakikishia kwamba movie yetu itakuwa nzuri ambayo tunaenda kuiangalia siku ya leo? Filamu hii itakuwa nzuri kutokana na mtazamo wetu kama producers, lakini nyie kama watazamaji, kila mmoja ana the way ambavyo anajaji vitu. Kwa tuna expect kwamba watazamaji pia nao wataipokea vizuri na wataipenda na watajifunza kitu. Asante sana, nakushukuru kwa kuhoji na kwa yote ambao umetoka kutuambia. Asante. Habari yako? Safi, mambo. Safi, unaitwa nani? Naitwa Akbar Thabit Manka. Ni mmoja wapo wa waigizaji au umekuja kuangalia hii movie yetu? Ni mwigizaji, nimeigiza kwenye hii movie. Challenge gani ambazo ulizipata katika kuact hii movie ya Kiumeni? Challenge was my first time. It was your first time kufanya hivi? Yeah, kuigiza movie. Kwa hiyo as the first time lazima kila kitu kina challenge. Experience na vitu vingine vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku tuliweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi na show ambayo inahusiana na vijana na maisha, unawashauri nini vijana ambao wanatamani kuingia kwenye mambo ya kuact kama hivi, wafanye vitu gani ambao vinaweza kuwasaidia kuingia sehemu kama hii? Okay, sio tu sehemu kama hii, katika kitu chochote ni kujituma. If you wanna do something, get on and do it. Haina nani, la mwisho wa siku ni kujituma wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama hata ni huku, kila siku kuna watu wanatangaza, kuna auditions somewhere, kuna hii inaendelea, kuna hii inaendelea. Ni wewe tu kujipush mwenyewe kujua ni watu gani unaweza ukalink nao kupata hizi nani, kupata hizi nani. Ila opportunities kama hizi zinatokea ni nyingi sana. Ni jinsi wewe mwenyewe unavyojua jinsi gani unaweza ukaenda na kuzichukua na jinsi zinavyokuja. Thank you.
Salama. Za kwako? Safi kabisa. Umependeza? Asante na shukuru. Umekuja kuangalia hii movie, nategemea nini kwenda kukikuta huko ndani? Ya kitu ambacho nakitegemea huko ndani kitakuwa kizuri, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunapangilia kabla hata haijafika hapa. Leo ilikofika. Unawashauri nini watu ambao wanaenda kuangalia movie ya leo? Kitu ambacho nawashauri, warudishe mapenzi yao ya kweli, kwa sababu kuweka kweli sehemu ya kweli inapendeza zaidi kuliko kuidhirisha kweli sehemu ambayo haina kweli. Asante. Shukrani. Habari yako? Safi mambo. Safi za kwako? Bomba kabisa. Unajisikiaje? Umependeza? Thank you very much. Nimefurahi sana na I'm very happy. MC Pilipili washa washa. Oh my gosh. Mimi ndio mmoja kati ya MC ghali Tanzania. Mchekeshaji wa gharama ya juu sana, of course. The very very heavy and the most expensive MC East Africa. The only stand up comedian ambaye ameshinda tuzo Tanzania. Toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Umekuja kuangalia hii movie, nategemea itakuwaje? Mategemeo yako? Movie itakuwa nzuri. Movie itakuwa nzuri kwa sababu of course hii sio mara yangu ya kwanza kumuona Ernest, nimemuona kwenye ile going Bongo na nimesikiliza interview, nimeona pesa ambayo imetumika kwa ajili ya gharama. So naona kabisa kwamba movie itakuwa nzuri. Nimeangalia picha zile behind the scene. Nimeona jinsi ambavyo watu wengi wamehusika. So naona kuna kitu kipya ambacho kinakuja ambacho kitazaliwa especially katika comedy zetu, yaani katika movie zetu kwa Tanzania. Na naona nyota mpya ya filamu, na nimesema kwamba huyu Ernest ni kama Kanumba mpya ama mfufuko ama kufufuka kwa Kanumba. Kwa mimi naona, kwa sababu ni mtu ambaye ana uchungu na tasnia na anatumia gharama nyingi na kuwekeza pesa za kutosha. Mfano katika movie yake hii tu ametumia zaidi ya milioni 40. Katika movie nyingi zilizopita hakuna movie ambayo imefika milioni 40. Most of them walikuwa milioni 10, milioni 8, milioni ngapi, 12 na hivyo kama hivyo. Lakini tunapozungumzia milioni 40 tunazungumzia watu wengi wakiwa wamelipwa. Yale mambo ya kubana matumizi, mtu mmoja kuwa yeye ndio producer, yeye ndio director, yeye ndio nani, ameshapitwa na wakati. So this time tunaona kwamba director yupo, nani yupo, na watu, mtu wa mavazi yupo, kuna script na mtu anasimamia script pia, which is very nice and very good. Kwa hivyo kwa gharama ambayo imetumika, mimi na imani kwamba tutakuwa na movie nzuri. Na mimi nilikuwa nimekata tamaa kuingia katika Bongo Movie, na nilikuwa sipendi kuingia katika Bongo Movie, lakini baada ya kuangalia hizo movie mbili, kwa kweli nimeamua kwa dhati kuingia kwenye movie na kuipeleka tasnia ya comedy katika level nyingine na kuwa Kevin Hart wa Africa, au wa Tanzania. Kevin Hart wa Afrika kwenye kuingia kuwa comedian ambaye pia naigiza na kuweka movie ambazo ni serious, tofauti na zamani ambazo tulikuwa tunaona kwamba movie za comedy ndio zina gharama ndogo, unamuita tu labda marehemu Kinyambe, unamuita labda Kingwendu, unamuita labda Mzee Majuto legendary, wengineo unawaambia igizeni, na mara nyingi wachekeshaji wanakuwa naaminiwa wewe chekesha unavyoweza kwa uwezo wako bila kuwa na director ama msimamizi. So nipo kwenye mazungumzo na huyu jamaa, huyu Napoleon, na tumefanya mazungumzo mazuri kuja na kitu kipya, kitu kizuri cha comedy ambacho kitajua kitaweka tena ranking nyingine ya ubora. This time nafikiri kitu chochote ukiweka hela kitalipa. Tutapoendelea kuchukua gharama ya kutosha tukaweka, mimi najua tukona nafasi nzuri ya kuweza kulipa poa na kuna kwenda vizuri. So kuna kitu kipya kinakuja na imani. Kuna wazazi ambao wanakataza vijana wao kujiingiza katika mambo ya filamu. Unawashauri nini pia? Kwa wazazi wenye watoto ambao watoto wanapenda kuingia katika tasnia, tafadhali wawape nafasi, wawasupport, wawe pamoja nao. Yale mambo ya kwamba tasnia hizi ni uhuni yameshapita na wakati. Sasa hivi wanaanza kuja watu ambao wako serious na wanaweza wakaenda vizuri na wakasonga mbele. Lakini pia wakija makomedian wapya au wakija waigizaji wapya, inakuwa ni kitu kizuri kwa sababu tumekuwa na wachekeshaji, tumekuwa na mastaa wa movie watano tu miaka 6, miaka 7, wasanii hao wao tu. Sasa hiyo which is not fair. It's not fair. Kwa hivyo wanapokuja wapya, mimi nasema waende vizuri na wazazi wa support. Nakushukuru. Haya, asante sana. Mpenzi moja kati ya mamilioni, kati ya mabilioni, ni wewe tu. Mwanangu, umetuletea mzungu? Baba. Mwarabu tu. Vipi? Wewe shoga? Hapana, sio shoga. Sim.
mimi nimeingia umbahati mbaya kabisa, bahati mbaya. Bahati mbaya? Bahati mbaya ndio uvue suruali na shati. Bionyo sio hicho tayari. Nani kashinda? Changa kashinda 2-1. Afu refa pale kawabeba. Beba. Unasemaje wewe? Wasichana wa siku hizi nakimbia kimbia tu. Na hama na utamu wenu. Yaani ni zaidi ya kusafiri kwenda si Paris, ni Brazil. Karibu. Tata. Hebu zima taa. He phone. Inaitwa iPhone.